Jina langu naitwa Dr. Tobias. Leo nitakuwa nazungumzia nini ambacho kitatokea endapo hutasafisha kizazi baada ya kutoa mimba. Nini kitatokea endapo hutasafisha kizazi baada ya kutoa mimba? Nikuombe uweze kufuatana mimi ili kwamba ujifunze kila ambacho nimekuandalia siku ya leo. Kama ni mara yako ya kwanza kufungua channel hii, nikuombe basi uweze kusubscribe, lakini pia unaweza kushare, bila kusahau kwamba maoni yako ni ya muhimu sana kwetu sisi. Mtazamaji wangu, ni kwamba madhara haya yanaweza kupata endapo utatoa mimba na usisafishwe kizazi kwa wakati. Jambo la kwanza ni kushika mimba kwa miaka ijayo. Hii inaweza kuwa ni changamoto kubwa sana kwako endapo hautafanikiwa kusafisha kizazi. Ikumbukwe kwamba sipo hapa kwa ajili ya kuhamasisha utoaji wa mimba, lakini nasema endapo utakuwa basi umetoa mimba au mimba imetoka, kwa sababu zile zote zile ambazo zinaweza kuwa ni za msingi au sio za msingi. Sasa endapo utafanya jambo hilo, fahamu kabisa kwamba kushika mimba kwa miaka ijayo inaweza ikawa ni changamoto kubwa sana. Lakini pia jambo jingine pamoja au kuziba kwa mirija ya uzazi. Kwa hiyo mirija yako inaweza ikaziba endapo hautaweza kusafishwa kwa wakati. Lakini pia tatizo jingine pamoja na kuugua PID na fangasi mara kwa mara. Mtazamaji wangu, endapo utaona vitu hivi, basi naweze ikawa ni sababu moja wapo. Lakini nyingine ni kushindwa kufurahia tendo la ndoa. Na hii ni kwa sababu utakuwa unahisi maumivu chini ya kitovu, na wakati mwingine unaweza kutokwa na harufu mbaya ukeni. Mtazamaji wangu, kwa nini ni hatari kusafishwa kwa vyuma na kuchokonolewa kwenye kizazi? Mtazamaji wangu, ni kwamba kwa tiba ya hospitali mara nyingi kusafisha kizazi kupitia vyuma, yani kifaa cha MVA, inaweza kusababisha makovu kwenye kizazi pamoja na kulegea kwa kizazi. Sasa kizazi kikilegea na kuona makovu, inapelekea ushindo kushika mimba mapema siku zijazo, au mimba zijazo kutoka mapema kabla ya wakati. Lakini jambo la pili, inaweza pia ikawa ni gharama kusafisha kizazi kwa style hiyo, kwa sababu inaweza kugharimu kuanzia 100,000 hadi 150,000. Sasa hii pia inaweza ikawa ni kikwazo kwa wanawake wengine kufikia lengo lao la kusafisha kizazi. Na ni kwa sababu wakati mwingine uwezo watu tunatofautiana. Sasa nini kifanyike baada ya kuwa umepitia mazingira kama haya? Mtazamaji wangu, maoni yako ni ya muhimu sana. Weka maoni yako ili kwamba tuweze kuelewa ni wapi tukusaidie hata kiushauri. Jina langu naitwa Dr. Tobias. Nikushukuru tu kwa sababu umenisikiliza. Asante.